Kweli kabisa nilikuwa nataka nifungue media. Lakini nimeibiwa. Nimeibiwa hela. Nimetapeliwa. Umetapeliwa sana sasa. Kama 7, kama bilioni 7. Bilioni 7. Amerikani ama za Tanzania shilling. Kwa mchongo wangu wa kufungua media ukaishia hapo. Lakini inshallah in the future haina shida. Kuna haja au sababu serikali kutuwekea more security. Biashara yetu haina security. Shelewa. Lakini pia sisi asilimia kubwa tujaenda shule kivyo. Tumetoka tu mtaani, tuna mashairi, tunaimba huko na huko, tunabutua. Kwa pesa kuitunza na especially unapokuja kwenye kufanya transaction kubwa kama hizo, natakiwa uwe makini sana. Kwa nadhani mambo ya kusoma pia mambo ya elimu pia nayo yanachangia. Lakini we are getting better na tuombe tu serikali endelee kutusimamia na isichoke. Okay. Yeah.